disaster season, the 26 goals he bagged in 2006, then turning out for Ruaraka Best Outfit Tusker. 14 years down the line, no sign of the record being broken just yet. This is Boniface Ambani. The retired prolific striker, revered in Kenya and Tanzania alike, Yanga's first love. Nikona kitu ambacho naweza fanya, acha nikimbie Dar es Salaam. Niende niangalie kunaendaje. Nikaenda da, ile nilifika Dar es Salaam, zikuwa niko na kanda yangu ya video na nini mabao zenye nimepiga. Sasa kocha alipoitazama hivi, akaniambia atanisajili. That was Ambani's maiden step in the now nostalgic escapade in Tanzania, ditching India's East Bagal to don the younger jersey, ready for the big hunt. Nikaanza kuuliza mfungaji bora alikuwa na bao ngapi msimu uliopita, akaniambia 11. Nikaanza kama mfungaji bora kwa bao 11, hizo ndio bao mimi naweza piga msimu hata mzunguko wa kwanza kwanza. Hata siwezi. Hiyo bao 11 msimu wote mzima. Hai, my friend. Kwani wewe unyimi unafanya nini hapa? So watu wakona ni kama sasa nacheza. So ligi vile ilianza, mechi yangu ya kwanza nikapiga bao 2. Mechi ya pili nikapiga hat-trick. Yeye tayari bao 5. Wakadhani mchezo, eh? Nilipiga mechi 7 mfululizo. The younger faithful seeing him as the long-awaited messiah to lead them through the wilderness infested with hungry man-eating lions from the famous Msimbazi Street. Ikakuwa sasa tunakaribia kucheza na Simba. Simba imekaa, Yanga imekaa miaka 7 haijafunga Simba. Hebu fikiria, miaka 7 Yanga haijafunga Simba. Yanga wakifanya vizuri sana wamepiga draw, lakini wanafungwa tu. Sasa wakati waandishi wa habari walikuja kanioji, nikamwambia hii ndio wakati wa Simba kuanguka sasa. Then the high-stake Kariakoo derby came knocking. Yanga up against Simba. Police escort, thousands of fans, and club loyalty flags, the vocabulary for that week. Dar es Salaam painted in red and green, football's primary colors in Tanzania. When the whistle blew, Yanga fans were up in cheers, Simba fans down in tears. Ule uwanja ni unabeba mashabiki. Nadhani kitu 1600 na kitu 1605, lakini ulikuwa umejaa kuliko hata hiyo sikitafakari. I think ilikuwa karibu 8000 bako uwanja kufungwa. Waniambia uwanja umejaa bako kufungwa. Hapa mashabiki wa Yanga walikuwa na imani kwamba tumepata mtu mwenye anaweza simamisha si Simba, ndio maana walijaza uwanja. Uwanja ulijaa, ulifurika vibaya sana. Mechi kaanza dakika 11. Kazi kisha. 1-0, Simba melala. Ilikuwa Dar es Salaam ilikuwa haiko kushikika. Ni memory. Unajua iko ni kama sasa ilifanyika jana kwangu. The former Harambee Stars talisman guided the Jangwani Street Best Club to the 2010 league title while also bagging the top scorer's accolade. Memory. Unajua iko ni kama sasa ilifanyika jana kwangu. Ilifanyika jana. Sababu nakumbuka hizo siku, yani vile ilikuwa, yani hauwezi, yeah? Yeah. Hatimaye tukangana hivyo, tukaweza kushinda ligi. Ana tuliweka rekodi huo msimu. Nashukuru Mungu sana, nilikuwa top scorer bao 24 msimu. Nakumbuka ule alikuwa mpiga bao 11. Kwa hivyo rekodi nyingi tuliweka huo muda, tuliweza pia kumaliza ligi mapema sana. Tulichukua ligi kabla mechi 6 tumalize msimu. The triumph, however, marked the untimely end of the younger Ambani marriage. Just after charging for Raia and Ambani headed to China, from where he called it a day in 2011 after being hit by injury. Ambani is a darling of the younger faithful, and as narrates the former goal sniffer, his presence in Dar es Salaam is enough catalyst for a party, probably similar to the triumphant entry of Jesus into Jerusalem.
Kuna wakati nili baada ya kustafu, baada ya kuacha soka. Nadhani kama sijakosea sana ni 2013. Niliweza kuonekana Dar es Salaam, walikuwa na mechi, Yanga walikuwa wanacheza na Tusker hapa, Tusker King. Ilikuwa na Tusker Cup. So niliingia tu uwanjani, hakuna mtu mwenye niliingia tu uwanjani ile kujificha ficha ile kidogo kwa sababu nilikuwa nimejua. Lakini unajua wana Yanga ni wana Yanga. Mechi kabla ianze wale washani sport pia niko. Mungu mmoja ilikuwa ni shida bana. Walinipa standing ovation. Wote walisimama. Mechi ijaanza, pande wa Yanga wote walisimama. Nikasimamishwa kwanza, wakaimba wimbo wao ya wa taifa ya Yanga. Ndio kaniambia nikae, ndio wakae. Ah, mimi huyo nikakaa, kila mtu akakaa. Sasa wakati niliingia kwa gari nikitaka kuondoka, wana Yanga wakakuja wakasimama. Mashabiki wote wa Yanga wakakuja wakazunguka ile gari. Wakachukua bendera ya Yanga wakaifunika. Wakaniambia kijana zima gari. Wakaenda wakafunga gate. Yeah? Alafu wakazuia magari zote zisitoke. Yeah? Wakanitengenezea barabara. Na wakaniambia usijaribu kupiga gari start. Walisukuma hiyo gari. Mpaka nje ya uwanja. Nje ya uwanja kuna barabara inapita nje ya uwanja. Wakafunga ile barabara. Wakaenda kafunga ile main. Kuna main ile ya kwenda airport. Eh? So mashabiki wakaenda kafunga hapa uwanjani, wakafunga ile ya kwenda airport. Haya, wakasukuma gari mpaka kwa ile junction ya kwenda airport. Alafu ndio wakaniambia kijana, sasa wewe piga start. Heshima, hiyo ni heshima nimekupea. Ile kazi ulitufanyia hapa, kwa ukweli, hamna. Hiyo haijafanyika tena. Tu wote nikifika tu Dar es Salaam, mimi bora niambie viongozi wa Yanga, mimi nimeingia Dar es Salaam, nitakula, nitalala, shughuli zangu zote zitafanyika, taxis nitapewa bure, kila kitu. You know, mpaka shughuli zangu wakati nitamaliza Dar es Salaam, nirudi Kenya. However, the falling standards of young Africans Elias Yanga is taking a toll on him, the 43-year-old longing for the old golden times. Wakati mina cheza Yanga, mfadhili alikuwa Yusuf Manji. Na Yusuf Manji kwa ukweli alikuwa anaweza nunua mchezaji yoyote mwenye anataka. Hela zilikuwa. Kila kitu kilikuwa kinafanyika. Lakini sasa wakati Rais Magufuli alikuja mamlakani, aliweza kumtupa ndani. Akamfunga aliko sio kama alifungwa ama ya kwa hivyo hapo tu ndio ilifanya Yanga ikayumba na hadi wa leo hawajairudi katika barabara kwa sababu Yusuf Manji naye hela alikuwa nazo yeye angenunua mchezaji yoyote mwenye anataka. And as Benjamin Mkapa Stadium plays host the 2020 Yanga Day, Ambani is an indelible mark in Yanga's monumental tale. It is a story that has been told from the Kenyan capital of Nairobi, but the story traces its roots back to the Jangwani Street in Dar es Salaam, Tanzania. Boniface Ambani, the Kenyan who went and conquered Tanzania in a record 12 months. For TV47 Sports, I'm Julius Jumaa.